Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu kwenye jicho letu Sadc, ambapo ni nusu saa ya wewe kupata habari pamoja na matukio yaliyojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani Sadc. Kuletea jicho letu Sadc kwa siku ya leo, mimi ni Vumilia Mwasha. Karibu sana. Na tulionayo katika jicho letu Sadc leo hii ni pamoja na nchini Namibia, masharti ya uvaaji barakoa yapunguzwa. On the contrary, common sense must continue to prevail. Eswatini, waziri wa afya asema hawatapunguza masharti ya uvaaji wa barakoa mpaka pale idadi iliyopangwa ya watu watakaochanjwa itakapofikia. People ask me every day, when are we going to take the masks off? When are you going to relax? It's like, it's up to me. When are you going to relax all these restrictions? And I have the same answer every day. Well, when we reach herd immunity. Uko Zimbabwe, tume ya bima na pensheni yaja na mfumo wa kuwapa bima wakulima. Partnership between IPEC and IFC, in our view, it should actually encourage more funding, into such programs like Command and Fumvudza. Na mtazamaji wa TBC1, haya na mengine mengi, karibu tusafiri pamoja katika jicho letu Sadc kwa siku ya leo. Moja kwa moja tuanzie Namibia, ambapo nchini humo uvaaji wa lazima wa barakoa katika maeneo ya wazi ya umma hautahitajika tena. Hii inaenda sambamba na idadi ya mikusanyiko ya watu ambapo imeongezwa na kufikia watu 1000 kutoka watu 500 wa hapo awali. Hayo yamebainishwa na rais wa Namibia wakati alipokuwa anatoa taarifa kuhusu ugonjwa wa uviko 19 nchini humo, ambapo ametoa wito kwa wananamibia kupata chanjo na kuhakikisha kuwa kinga haipotei wakati wa msimu wa baridi unaokaribia. Na mtuungane na mwandishi wa jicho letu Sadc, Kelma Ndikwa kutoka Namibia Broadcasting Corporation kwa undani wa taarifa yake ambayo inasomwa na Esero Mafuru. Kiwango cha Wanamibia ambao wamechanjwa chanjo ya uviko 19 kiko chini nchini humo ukilinganisha na malengo ya kimataifa, na ndiyo maana rais wa nchi hiyo anasema ni hali ambayo inatia wasiwasi. Kwa sasa kiwango cha wagonjwa wa uviko 19 kupona kimefikia 97%. Idadi ya vifo imeshuka kwa 2.5%, na visa vipya vya maambukizi mpaka Machi 14 mwaka huu vilikuwa watu 2200. Hivyo takwimu za sasa zinaiwezesha Wizara ya Afya kuzingatia vipaumbele vingine vya afya nchini Namibia. Hata hivyo, rais wa Namibia amesema hii haipaswi kutoa hisia potofu ya usalama, lakini badala yake umakini na tahadhari lazima zidumishwe kila wakati ili kudhibiti kuenea kwa visa vipya. The abolishment of the mandatory face mask mandate does not mean the abolishment of common sense. Sounds good. The abolishment of the mandatory face mask mandate does not mean the abolishment of common sense. On the contrary, common sense must continue to prevail. The government will continue to do its part and complete the new projects brought on stream to ensure our public health sector is sufficiently capacitated. Waziri wa Afya Dr. Kalumbi Shangula amesisitiza jambo hili tena kwa kuzingatia kwamba kanuni nyingi za afya za ugonjwa wa uviko 19 zimelegezwa, huku takwimu zikipungua kwa kiasi kikubwa katika miezi iliyopita. Itifaki za kuzuia lazima ziendelee kuzingatiwa. These figures indicates that the number of tests conducted decreased by 19.2%, with a record 73.7% decline in the number of confirmed cases,
while the positivity ratio decreased significantly to 2.1%, which is within the WHO recommended positivity ratio of below 5%. Correspondingly, the number of deaths decreased significantly from 174 deaths reported during the preceding 28 days to 19 deaths reported during the period of 29 days of this dispensation, a decline of 89.1%. Tangu ugonjwa wa uviko 19 ulipuke mpaka Machi 14, takwimu za wagonjwa nchini Namibia ni 157,449 na masharti yaliyolegezwa kuhusu kutovaa barakoa pamoja na ongezeko la idadi ya mikusanyiko yameanza tangu Machi 15. Tuendelea kuangazia masuala ya uviko 19. Huko Eswatini ni tofauti, ambapo waziri wa afya wa nchi hiyo Liz Nkosi amesema ufalme wa Eswatini utalegeza masharti ya mapambano dhidi ya uviko 19 ambao ni pamoja na uvaaji wa barakoa baada ya nchi hiyo kufikia kiwango cha kinga inayohitajika. Waziri huyo amesema hayo wakati akipokea msaada wenye thamani za dola za Marekani milioni 6 kutoka kwenye mpango wa Marekani wa kuhamasisha chanjo kimataifa, ambapo msaada huo utaiwezesha Eswatini katika kuongeza zoezi lake la kutoa chanjo ya uviko 19. Tuungane na taarifa ya mwandishi wetu wa Jicho Letu Sadc kutoka Eswatini TV, Thembankosi Mavimbela, ambayo inasomwa hapa studio na Esero Mafuru. Baadhi ya wananchi nchini Eswatini wamekuwa wanauliza ni lini nchi hiyo itapunguza masharti ya uviko 19, ikiwemo suala la uvaaji wa barakoa, ambapo waziri wa afya nchini humo Liz Nkosi amesema hiyo inategemea na idadi ya waliopata chanjo. Waziri Nkosi amebainisha hayo wakati akipokea msaada kutoka kwa shirika la Marekani la upatikanaji wa chanjo kimataifa, ambapo balozi wa Marekani nchini Eswatini Jean Maloni ameeleza kuhusu jinsi msaada wa dola milioni 6 za Marekani zitasaidia Eswatini. Waziri Nkosi amesema Eswatini huenda ikafikia kiwango cha waliochanjwa 70% ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, ambapo kwa sasa zaidi ya 29% ya Maswati wamechanjwa kikamilifu. People ask me every day, when are we going to take the masks off? When are you going to relax? It's like, it's up to me. When are you going to relax all these restrictions? And I have the same answer every day. Well, when we reach herd immunity, but really is when every one of us is vaccinated and safe. And when every one of us is safe, when each person is safe, then we can all be safe. Through the U.S. Agency for International Development, USAID, we're providing an additional $5 million in the coming weeks. The U.S. Centers for Disease Control and Prevention, or CDC, is contributing $1 million in addition to deploying technical experts. This is in addition to U.S. government contributions to helping Eswatini vaccinate the country against COVID-19, to date totaling $3.5 million. This is in the form of funding from several U.S. agencies, including USAID, CDC, the State Department, the Department of Defense, and the U.S. Peace Corps. But funding is only one part of the U.S. government's contribution. The Global Vax Initiative builds on long-standing health partnerships forged in the fight against HIV through the U.S. government's PEPFAR program. As part of this effort, the Initiative for Global Vaccine Access, or Global Vax, is a critical program to advance President Biden's extraordinary commitment to donate more than 1.2 billion vaccine doses around the world by the end of 2020. I'm very pleased to share that Eswatini is one of the first countries that will receive Global Vax supplemental surge support. These additional resources will provide a catalyst to Eswatini's work to ensure that COVID-19 vaccines reach the people who need them. Na tuachane na masuala ya uviko 19, sasa tuangazie sekta ya kilimo. Huko nchini Zimbabwe,
Tume ya bima na pensheni IPEC ya nchi hiyo imeshirikiana na shirika la fedha la kimataifa kuanzisha mfumo wa bima ya kilimo ambayo inadhibitisha hali ya hewa, jambo ambalo inatarajiwa kuvutia benki na wawekezaji zaidi kusaidia wakulima. Tupate taarifa ya Tendai Munengwa kutoka Zimbabwe Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio kwa lugha ya Kiswahili. Mpango mpya wa bima ya kilimo utaiona IPEC na shirika la kimataifa la fedha IFC likitoa bima ili kulinda wakulima dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo athari zake imekuwa ni kuleta madhara makubwa katika msimu huu. Kamishna wa IPEC Dr. Grace Murazikwa anasema miradi ya kilimo na upatikanaji wa uhakika wa pembejeo ni bora zaidi katika kuhakikisha usalama na uhakika wa chakula, ambapo bima dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa kiungo kinachokosekana. Partnership between IPEC and IFC, in our view, it should actually encourage more funding, into such programs like Command and Fumvudza, because, when the funders or investors into such projects, when they know that the smallholder farmers has been able to transfer risk, to the insurance companies, all these climate-related induced shocks, you now have protection which is being offered to the smallholder farmers, such that, it should encourage any investor, to actually put more money into agriculture. Tumeona program kama vile kilimo cha amri kuwa nzuri sana kwa usalama wa chakula. Fumzwa iliundwa vizuri kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini tunasema ushirikiano huu na IFC hautawanufaisha wakulima tu dhidi ya hatari za asili kama ukame, lakini utatoa zaidi imani ya benki na wawekezaji wa kupata msaada zaidi kwa wakulima. Watakuwa na uhakika kwamba uwekezaji wao umelindwa na kulindwa dhidi ya hatari yoyote. Ukosefu wa bima ya kilimo umesababisha wakulima wengi kushindwa kujikwamua au kurejea ardhini baada ya mazao yao hasa mahindi na tumbaku kuharibiwa na majanga ya asili kama mafuriko, mvua ya mawe na ukame. Tusalie huko Zimbabwe. Tuangalie masuala ya uchumi ambapo msukumo wa ugatuzi wa Zimbabwe umepata matokeo makubwa baada ya kutolewa kwa takwimu za pato la taifa la ndani kwa mwaka 2019 hadi 2020 na kuonesha kuwa limekuwa kwa baadhi ya miji nchini humo. Tupate taarifa ya Davison Vandira kutoka Zimbabwe Broadcasting ambayo inasomwa hapa studio. Nguvu na uwezo wa kila nchi ni pamoja na uwezo mpana wa kugawanya mapato na rasilimali kwa njia ifaayo, madhubuti na yenye usawa. Kutokana na takwimu zilizotolewa, Harare inaongoza ikiwa na pato la taifa la juu zaidi la dola za Zimbabwe bilioni 294 kwa mwaka 2020, huku Bulawayo ikiwa ya pili kwa pato la taifa kwa dola za Zimbabwe bilioni 155. Pato la taifa kwa miji hiyo miwili linaongozwa na mnyororo wa thamani wa uzalishaji, biashara ya jumla na rejareja, pamoja na fedha na bima. Mikoa ya Midlands, Masivingo, Mashonaland Mashariki, Mashonaland ya Kati na Mashonaland Magharibi ndio majimbo yanayochangamsha hali hiyo, kwani kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na shughuli za kilimo na uchimbaji madini, huku kukiwa na mchakato mdogo wa utengenezaji. Mkoa wa Matabeleland Kusini wenye pato la taifa la dola za Zimbabwe bilioni 56 na Matabeleland Kaskazini kwa dola za Zimbabwe bilioni 61 ndio wachangiaji wa chini katika pato la taifa kutokana na kuwezesha uchumi mdogo katika majimbo hayo mawili, ambapo shughuli za kiuchumi zilijikita katika tasnia ya huduma yenye nguvu ndogo ya kuleta mabadiliko ikilinganishwa na sekta za uzalishaji. Mpango wa serikali ya Zimbabwe kuhusu mpango wa ugatuzi ni kuimarisha usahihi katika maamuzi na utungaji wa sera ili kuisukuma Zimbabwe kuelekea jamii ya watu wenye kipato cha kati ifikapo mwaka 2030. Mtazamaji wa TBC1, hili ni jicho letu Sadc, habari na matukio kutoka nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, ambapo kabla tujaendelea kutazama matukio na habari nyingine, hebu tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, ambapo ni fedha za nchi wanachama dhidi ya dola ya Marekani.
Na mtazamaji wa TBC1, baada ya kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni ambapo ni fedha za nchi wanachama dhidi ya dola ya Marekani, tuendelee kutazama matukio pamoja na habari zilizojiri katika nchi wanachama wa jumuiya ya Sadc. Tukiendelea huko Zambia, tunaelezwa kwamba ujumbe kutoka Benki ya Dunia unasema unatiwa moyo na vipaumbele kabambe ambavyo Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amejiwekea katika kurekebisha uchumi wa nchi hiyo tangu achukue madaraka mwaka jana. Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia Eva Vali Maestro amesema ujumbe huo umefurahishwa na malengo ya jumla ya uchumi pamoja na kuruhusu uchumi unaoongozwa na sekta binafsi. Akizungumza wakati akiongoza ujumbe wa wakurugenzi wa Benki ya Dunia kwa nchi mbalimbali waliokutana na Rais Hichilema Ikulu, Maestro alipongeza zaidi jinsi rais huyo anavyozingatia utawala wake wa sheria na ajenda yake pana kwa nchi hiyo. Tuungane na Brian Mwale kutoka Zambia National Broadcasting Corporation kwa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio. Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia Eva Vale Maestro alisema benki hiyo iko tayari kuunga mkono na kutoa msaada kwa ajenda mpya ya uchumi. Bi Maestro alizidi kumweleza Rais Hichilema kwamba ujumbe wake uko nchini humo kujifunza uhalisia wa Zambia kwa kupata taarifa za moja kwa moja mbali na utambuzi. Alisema hii itasaidia ujumbe huo kufahamu kile Zambia inapitia, huku akitumai kusikia maoni ya rais, mipango na mitazamo ya mashirikiano na Benki ya Dunia. President Formaggio has also expressed his interest, intent also to visit Lusaka after the completion of the elections, and also use Zambia untapped partnership with opportunities that can unlock the two countries' mutual benefit. Naye Rais Hichilema alisema Benki ya Dunia imekuja kwa wakati mwafaka, wakati Zambia ina mambo mengi ambayo inapaswa kukabiliana nayo kama vile changamoto za kiuchumi na fursa. Alisema Zambia imefanya kazi na Benki ya Dunia siku za nyuma na inataka kuendeleza hilo kwa kutekeleza miradi kwa haraka. We would like to continue cooperating with your country so that we can bring about in-country, regional, African, global peace, which is extremely important. Without peace, stability, security, it's extremely difficult to drive the economic agenda. Rais aliongeza kuwa Wazambia wanapaswa kuelewa kwamba Zambia si kisiwa na inahitaji kufanya kazi na washirika mbalimbali kama vile Benki ya Dunia na IMF ambayo ni mwanachama. Alisema taasisi hizo zinapaswa kuonekana ni washirika huko Zambia ikiwa ni mmiliki mwenza na si wageni. Rais wa Zambia pia alifanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Somalia, Abisaid Muse Ali. They've come in at the right time, crucial time, when we need to work with them as partners to deal with a lot of our issues, challenges that we face, economic challenges, the opportunities that are on the flip side of the challenges, and indeed as the World Bank, they've worked with us for many years. Turejee tena Zimbabwe ambapo nchi hiyo iko tayari kufikia shabaha ya mauzo ya nje ya dola bilioni 7 kwa mwaka baada ya msukumo wa sera wa makusudi wa kuonesha fursa za biashara na uwekezaji za nchi hiyo kwenye majukwaa ya kimataifa. Na mtungane na mwandishi kutoka Zimbabwe Broadcasting Corporation ambapo taarifa yake inasomwa hapa studio. Asilimia 37 katika mauzo ya nje kwa mwaka 2021 yamefikia dola za Kimarekani bilioni 6.5 hadi sasa. Ni hatua kubwa zaidi iliyofikiwa na serikali katika kipindi kifupi kama hicho, na inasisitiza kazi ya kuvutia ya wigo wa mauzo ya nje ya nchi kwa njia ya wazi. Msaada mkubwa unaotolewa na Zimtrade kwa kampuni zinazouza nje unaendelea kuvunja mipaka ya kimataifa ili kuendeleza mkondo huo wa fursa za mauzo ya nje. We've got a team that is actually on the ground conducting a market survey in Kenya, starting from this week, where we want to find out what products have got a potential in that market and what is it that our companies need to do to penetrate that market. Zimtrade itaongeza kasi ya kuwezesha ili kuendeleza ongezeko la mauzo ya nje ambalo tumefanikiwa katika miaka michache iliyopita.
mwezi huu ziara ya maelewano ya wajumbe wa wafanyabiashara wa Rwanda itafanyika ili kutumia fursa za kibiashara nchini Rwanda. Tunaangalia soko la Ghana na soko la Kenya mwaka huu. Nchini Kenya, timu iko nchini humo kufuatilia fursa za kibiashara baada ya rais kutembelea nchi hiyo ya Afrika Mashariki mwezi huu. Mauzo ya Zimbabwe yanayoelekea Umoja wa Falme za Kiarabu yaliongezeka kwa 50%, ikiwa ni pamoja na mazao ya bustani na kilimo. Hivyo Baraza la Maendeleo ya Kilimo cha mboga kwa upande mwingine linajenga uwezo wa ndani wa kukuza mauzo ya nje ya mboga. Sekta ya mboga bustani pia ndio chachu wa ukuaji wa mauzo ya nje, na tumeunda mpango mkakati wa kupanua uwezo wa ndani ili kusambaza masoko ya nje ambayo yameundwa kwa kuwezesha nchi katika masoko mbalimbali duniani. Increasing production to take advantage of economies of scale. HDC will be looking at 3 strategic focus areas, this being increased production to meet the the market demand. Miezi 6 iliyopita katika maonesho ya Expo 2020 Dubai imeonyesha uwezo na fursa za kuuza soko la nje kwa nchi ambazo mwanauchumi Persistence Gwanyanya anakubali kuwa zimekuwa na mabadiliko makubwa. Those showcasing events are very important for Zimbabwe. People must understand, they must know, they must be explained to the Zimbabwean case. Si kwa bahati kwamba tumefanikiwa katika kukuza mauzo ya nje. Ni maonyesho haya ambayo yamechangia nchi kufikia ukuaji huu wa mauzo ya nje. Na ni wazi kuwa uwazi wa kibiashara umekuwa muhimu kufikia huko. Zimbabwe pia inatazamiwa kushiriki katika maonyesho ya ngozi ya Asia Pacific huko Dubai na Fruits Logista nchini Ujerumani kuchunguza mauzo ya nje ya ngozi na matunda mwishoni mwa mwezi huu. Misheni nyingine za kibiashara za nje zitashuhudia nchi hiyo ikitangaza fursa zake nchini Afrika ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia na Ujerumani, huku serikali ikiendelea kuchukua uwazi wa biashara duniani kote. Hii ni sehemu ya juhudi za kufikia lengo la mauzo ya nje la dola za Kimarekani bilioni 7 kwa mwaka kama ilivyoainishwa katika mkakati wa kitaifa wa mauzo ya nje. Naam, na sasa tuangazie siasa za Lesotho ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Dr. Moeketsi Majoro amewatangazia wananchi wa nchi hiyo kuwa serikali yake bado iko madarakani na inaungwa mkono na viti vya kutosha vya bunge la kitaifa. Ameyabainisha hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika ikulu ya Maseru nchini humo. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka Lesotho TV ambayo inasomwa hapa studio. Waziri Mkuu Dr. Moeketsi Majoro alitangaza kwamba serikali bado ina mambo ya kufanyia kazi kama bajeti ya taifa pamoja na marekebisho ya 11 ya katiba, akionyesha kuwa kuna utulivu serikalini ambao unaungwa mkono na viti vya kutosha vya bunge la taifa. Tunawahakikishia wananchi wa Lesotho kwamba serikali yao bado iko madarakani hadi uchaguzi mkuu ambao utakuwa Septemba. Tunatangaza kwenye vyombo vya habari kuwa hata wabunge wanaounga mkono serikali wako hapa. Mfumo wa Westminster hufanya kazi na Habari. Masuala ya kuwa na viti vya kutosha katika bunge la kitaifa yalithibitishwa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Mathibeli Mokothu ambaye alithibitisha viti 66 vinavyounga mkono serikali. Unafahamu kwamba bado tuna idadi kubwa. Tuliwaita wabunge 4 ili mpate kushawishika wakati tunahesabu namba. Nambari ya 58 inaweza kuonyesha kuyumba kwa serikali, lakini tulifanikiwa kuwa 66. Kwa hivyo bado tunatawala kwa kuwa na idadi kubwa. Na mtazamaji wa Jicho Letu Sadc, habari hiyo kutoka Lesotho inatupa wasaa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa miji mikubwa nchi wanachama kabla ya kuhitimisha.
Naam, kwa utabiri huo wa hali ya hewa, mtazamaji wa TBC1, jicho letu Sadc kwa siku ya leo halina la ziada, ambapo hapa ndiko nyumbani kwa wewe kupata matukio pamoja na habari zilizojiri katika nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani Sadc. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha kwa niaba ya mtozi wa jicho letu Sadc Esero Mafuru, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata vya TBC1, ukweli na uhakika.